Maji timu ya AFC Leopards imeiadhibu timu ya Polisi kwa kuwacharaza mabao matatu kwa nunge katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo alasiri ya leo. Dalili za kichapo zilionekana mapema pale Victor Omune alipoipa Ingwee bao la kwanza katika dakika ya 16. Dakika nne kabla ya mapumziko, nahodha Eugene Mukangula aliwachilia fataki iliyowapa wanachui bao la pili. Polisi walifanya mabadiliko kadhaa katika kipindi cha pili lakini mbinu hazikuzaa matunda. Ingwee ilifunga mechi na bao la tatu la kiustadi kutoka kwa sajili mpya John Mark Makwata. Mechi ya mkondo wa kwanza wiki mbili zilizopita iliishia sare ya bao moja. An amazing performance, especially in first half. But me, I'm not surprised. I told you since weeks and weeks that we were missing some striker just to score goals, you know. And yes, today we were efficient. We played a very good football, like always, as you said. And you know, we played against a team who has stolen us two players, and you see the results. So sometimes things are good.